Kijana, unatembea, unambaa mzika mwa njogo? Tembuzi mama hapo? Afande nina kusumbua. Nijitu kani unatembea, tembea hivyo, nazika kuna mama amelialia hapo. Nikamu umepiga ngeta? Sasa nimepiga aje mama ngeta. Mwaja kwanza, nione kama ukoza. Ukoza wazwa, mbono unabaa vitu yenye kutoji? Kijana, eh? Unanisikia? Afande, afande nini mba? Kwani wezi yacha mayouths? Afande, wezi yacha mayouths watembea tu in peace? Kijana, unatembea. Wata kunishika mashati, afande. Usiwahi jaribu kunishika mashati. I'm not your age mate. Kwanza wewe ukijoin ni mtoto kwangu. Mimi si mwizi. Niko stare zangu nakuja na unadhani mimi nakuogopa. Sasa nilikuwa na joke, unajua? Sasa ukijoke unadhani mimi unaleta joke zako kwangu. Hiyo maneno hiyo kuviga hapo nilikuwa. Nilikuwa nafikiri ni Morife mwenyana. Morife nini afande? Morife anaivanga kuko sio. Afande siku napata watu kwa street. Unawaambia ati wanakaa mwizi. Nakaa mwizi afande. Afande nakaa mwizi. Bana. Nakaa mwizi. Bana nikwambie kitu. Najua naweza kukwanisha afande. Nakaa mwizi. Watu wataniona wewe. Unajua unaona nikipita kwa barabara na mimi afande tafadhali. Na siku napata watu kwa street na unawaandaanda. Kwanza unajua utaweza piga hata magoti hapa hivi siku nzima afande. Kwa nini ni mzoto wa mwanajeshi? Afande una kwenda huko afande kichwa kubwa.